au wale wamekataa au wewe una dau la kuwalipa, hebu jaribu kuelezea kidogo. Yes, kwanza kabisa ambacho kitu watu wabidi wajue ni kwamba mimi sijachukua tu msanii kwa sababu ni msanii wa rafiki yangu. Mimi nimechukua vijana wenye talent. Nimechukua vijana wenye vipaji, vijana wanaopendwa. Vijana ambao wana nafasi kwa sasa. The Voice ameongea vizuri sana kwamba msimu wetu ulikuwepo na this time ni nafasi yao. So kama hawatapata nafasi kwenye matamasha makubwa kama haya, unategemea wapate nafasi kwenye matamasha gani? Hii Tanzania matamasha makubwa yanayoaminiwa hasa ni yale yanayofanyika kwenye ile jengo pale Mlimani City. Mlimani City ukiona msanii amepata nafasi ya kuperform Mlimani City, yeye mwenyewe kama msanii mchanga, kama msanii ambaye amechipukia, yeye mwenyewe nafsi yake inakuwa iko open kwamba sasa nimefikia levo, naweza nikaalikwa kwenye matamasha ya Mlimani City. Sio kama unanielewa. So lazima tuwape nafasi wa perform. Na usishangae kwa sababu sisi tuna show pale kila mwezi Mlimani City kama 7 Media. Kwa usishangae kila mwezi wakawa wanapata nafasi hawa kwa ajili ya kuperform. Labda tutakuwa tunachanganya watu wengine, lakini hawa tuwapa nafasi zaidi. Wana nyimbo zao mpya, wana nini? Yaani iwe ni familia yao. 7 Media itakuwa ni familia yao kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao, lakini kuonesha kazi zao mpya na kuonesha uwezo walionao. So we lazima tuwasupport hawa. Wasanii kama Nandi amewekeza hela nyingi sana kwa Yami kumkuza. Yami sasa hivi ameshika nafasi. Ukizungumzia msanii wa kike chipukizi kwa 2023-2024, Basata watamwepukaje Yami? Yaani hiyo tuzo ni ya kwake hata kabla hajafanya chochote. Kwa sababu tayari kijiji anacho. Sio kama unanielewa. Utamzungumziaje The Voice kuhusiana na msanii chipukizi 2024-2024? Huwezi kumwepuka. Sio kama unanielewa vizuri. Ukimzungumzia Mac Voice ndio msanii pekee ambaye next level imestuck naye. Yaani Levani ili alaumiwe ni Mac Voice asifanye vizuri. Levani anaonekana ndugu yangu. Umeshindwa kumsupport mtoto. Ningeweza kumpata msanii wa Harmonize, nani yule anaitwa nani, Ibra. Osoba. Lakini mimi na Harmonize hatuna maongezi mazuri ya hivyo. Sasa utampataje huyo mtu wa hivyo ambaye hamuongei vizuri? Lakini kama mimi na Harmonize tukikutana tukakubaliana, atapata nafasi. Kwa msanii wa Kiba, Kiba sidhani kama na msanii chipukizi. Nadhani wote wamekoma mtu kama Abdu Kiba. Labda tuseme ni underground king, ni mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game. Kwa sisi tu sisi tuna nafasi na kuna show itakuja ambayo itahusisha sasa wasanii wakubwa. Lakini kwa this time around tuache Yami, asiwa tumwache Mac Voice na The Voice waende pale wawaoneshe wa Tanzania. Tunaimix comedy, tunaimix na muziki wa kizazi kipya. Kwa sababu comedy ina nguvu na huu ndo muda wa wasanii wa comedy kupata hela. Najua wapo ambao watatumika kati yao kutukwamisha sisi kama 7 Media. Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanapata hela nyingi sana kupitia comedy, lakini wasanii hawapati chochote. Sisi tutadhibiti hilo kwa sababu sisi wakiwatumia hao ambao wako sasa hivi kutukwamisha, tutatengeneza wasanii wapya wa comedy na tutawapa nafasi. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani mzuri. Safi. That is. Labda tuje kwa voice, The Voice pamoja na Yami. Nyinyi ni new generation. Mimi naamini kabisa jamii na Watanzania kwa jumla, even wasanii wenzetu, wanawatazama nyie kama kuja kuchukua vijiti vyao. Rivani sasa hivi ameshakuwa legend. Diamond vile vile Nandi. Yaani ni watu ambao wameka alama. Wamezeeka. Yes, wamezeeka kwa kauli ya Baba Levo. So sio generation yenu. Nyie mnaenda kupata nafasi ya kuwakilisha. Wao wanaenda kuwakilisha WCB. Wao unajua ni level kubwa Africa. Next level. The African princess. Inaenda kuvaa uhusika wa mabosi wenu. Sasa kile ambacho mabosi wenu na produce nyenye mnaenda kukionyesha kwa Tanzania siku ya leo. Mimi nataka kufahamu nyenye mjipangaje. Kwa sababu sasa hivi sio tukwenda kufanya show na kusimama pale kuimba kwa sababu nyimbo wasiona. Mashabiki wanazijua. Wanataka kitu extra. Yaani nini ambacho mimi sikioni YouTube, ukija live nataka nikione. Labda nyenye muhakikishie mashabiki. Na kitu ambacho mnataka kufanya tarehe 8. Mac Voice. Tuanze moja moja. Bwana mimi niseme kama tarehe 8 tunafanya makubwa sana kwa sababu Balevo yeye sio mjinga kuchagua sisi. Maanisha kama kuna watu wengine ambao wapo ambao wana vipaji sana. Lakini anaamini kupitia sisi na ndio maana tuenda mbele kwenye kamera yake. Na pia kutuchagua katika sisi tupande katika show yake. Kwa hiyo mimi tu niwaambie Tanzania ni kwamba waje tu tarehe 8. Kuna tofauti mkubwa na kuna makubwa ambayo atakuja kufanyika pale. Yes. Yeah. Yami, mimi namkubali Yami. Na huyu hapa atakuja kuleta group kati yangu mimi na Mama Ruby. Mimi naambia tu wa Tanzania kama alivyosema Mac Voice, Baba Levo hajakusema kutuchagua sisi.
hiyo wenyewe waje watajionea. Mambo makubwa huwa hayasemwi, unayaona mwenyewe kwa macho. Kama wanataka kushuhudia, wachukue tiketi zao, wafike pale tarehe 8 Mwembe City, wataona surprise za kutosha. Thank you. Umekaa hivyo eh? The voice. Kwanza mimi niseme tu leo tukaja WCB. WCB ndo achana na lebo moja imezalisha lebo nyingine zote ambayo inatoa wasanii wote wakubwa. Sasa ugopa WCB kuna Mboso, kuna Zuchu, kuna Lavalava, kuna Lama Simba mwenyewe akasema usiende nyinyi wote. Pelekeni ndio basi. Ugopa sana kama mheshimiwa akasema aende divoice. Aende divoice. Baba Levo anajua mimi chaji zangu za show. Nimechaji. Unaona hivi bro tunakaa sana kwa heshima chaji za nyingi sana. Kutoka naona lakini paka tunaamua kwenda pale tafsiri ni kampuni taasisi. So iki mtu taasisi yake. Na niseme Levana singeweza kumpeleka makivoice kama hiyo voice ataniangusha. Nandi asingeweza kumtoa nani yami kama angeamini kwamba ataniangusha. Maana sio sio. Paka viongozi wote wamekubali kwamba wana uhakika. Hawana mashaka hata kidogo. Gharama za wasanii. Yeah, supplies ni nyingi. Supplies ni nyingi. Hiyo inafika stage sio yenyewe kama wasanii. Mimi juzi nimefasha wangu wapi hapo Small Planet. Sijalika msanii mkubwa hata mmoja. Tumejalika wenyewe kwa wenyewe lakini kijiji kimoja kutoka kijiji nimejaza paka mimi mwenyewe sasa nikawa sina pa kuperformia. Na unaona tukaja kina Mac Voice na kina platform ni wasanii ambao sisi wenyewe sasa hivi watu wanatupenda kwa automatically kuna vitu vingi vya kuvifanya. Mimi kama nilivyosema surprise ya kwanza nitawachezesha singeli watu ambao mjae kuona mcheza singeli. Jana nimetoka kuwachezesha viongozi wa Basata. Nikapigisha na mea asili na nani asio Mlimani City kiongozi yote atakayepo. Ataruka bale mwenyewe atakula singeli. Mimi mwenyewe andishi wa bali mtacheza singeli. Yaani mtashoot huko mnacheza singeli. Cha kwanza nikishia kwa Mlimani City tu wawe title 8 katika hiyo show ya Baba Levo na show ya Leonard na Ndaro. Kwa hiyo sito kwanza tuseme sisi ni mashabiki zao pia. Mimi napenda sana. Kwa hiyo nitakwepo hapo mapema. Kata tiketi yako mapema. I know that yami kajipanga. Mac Voice bro kajipanga. Mimi mwenyewe ndo sizungumzi. Yeah, that too. Kwa kifupi ndugu andishi wa bali nje ya vita kati ya Ndaro na Leonardo pia pale kuna vita ya vita baridi kati ya lebo tatu Next Levo, African Princess pamoja na WCB vijana wakiwa wanaonyesha na wenyewe talanta zao. Ingenigharimu milioni 60 kama ningetakiwa kuwalipa cash hawa vijana kwa sababu ukimgusa the voice kwa WCB ni 25M kwa performance moja. Huyu bwana mdogo ni 15M, huyu ni 15M, milioni 15 milioni 15. Na hiyo uja wanasema kama ni mkoani unatakiwa walipie matiketi makila kitu. So ingegharimu zaidi ya milioni 60 kwa hawa lakini upendo wa Nandi kanipa yami. Kasema acha aje akusaidie kazi. Upendo wa Rayvanny kanipa Mac Voice na Diamond Platinum Lokuga mtoto wake wa kwanza akasema bwana wewe mtoto wangu wa kwanza na mimi nakupa msanii wangu wa mwisho kumsajili nakupa the voice. So tukutane tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mlimani City siku ya Jumamosi. Jumamosi ambayo ina kila aina ya burudani na kila star amepewa kochi lake la kukaa pamoja na wapambe wake na vitu kama hivyo. Kochi ni nyingi sana, mastaa ni wengi sana. Njoo shuhudia show, angalia cheka, sikiza muziki, piga picha na mastaa wote ambao unawajua wewe Tanzania. Naitwa Baba P, CEO wa 7 Media, nikiwa na lebo tatu kubwa Tanzania. Itakuwa ni